Zilikuwa ni miezi, zikawa wiki, na sasa ni siku chache tu kuelekea mwaka mpya wa 2026. Ujio wa mwaka mpya hauwezi kamwe kutufanya tuyasahau yale mazuri na mabaya yaliyojitokeza katika safari ya mwaka wa 2025. Ayopa Media imekuandalia matukio 10 ya kisiasa ambayo yaliacha mshangao, maswali na mtikisiko mkubwa kwa Watanzania wengi ndani ya mwaka huu unaoelekea ukingoni. Tukio la kwanza, uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika Januari 22 na 23 ulikuwa moja matukio yaliyotikisa vichwa vya wengi. Hii ilitokana na mvutano mkubwa kati ya wagombea wenye ushawishi mkubwa wa kisiasa akiwemo Freeman Aikael Mbowe na Tundu Antipas Lissu. Hatimaye Tundu Lissu aliibuka mshindi kwa tofauti ndogo ya kura akiwashinda Mbowe pamoja na mgombea mwingine, jambo liloibua mjadala mkubwa ndani na nje ya chama. Tukio la pili ni kuibuka kwa kauli mbiu ya no reforms, no election. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilizindua na kuendesha kauli mbiu ya no reforms, no election kupitia ziara karibia nchi nzima ya Tanzania. Kauli mbiu hii ililenga kusisitiza kuwa chama hicho kisingeshiriki uchaguzi mkuu endapo mabadiliko ya kikatiba na tume ya uchaguzi yasingefanyika. Kauli hii ilizua mjadala mpana kitaifa, ikagawa maoni ya wananchi na wachambuzi wa siasa. Tukio la tatu ni kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kesi yake ya uhaini. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikamatwa Aprili mwaka huu wa 2025 na kufunguliwa kesi nzito ya uhaini. Tukio hili liliibua maswala kuhusu uhuru wa siasa na haki za vyama vya upinzani. Tukio la nne ni Chadema kuondolewa kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiliachwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa 2025. Hatua hii ilitokana na msimamo wa chama wenyewe wa kauli mbiu ya no reforms, no election, pamoja na changamoto za kiutaratibu ikiwemo kushindwa kujaza fomu za maadili za tume huru ya uchaguzi mkuu wa taifa. Uamuzi huu uliathiri kwa kiasi kikubwa mwelekeo wa uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kupunguza upinzani wa vyama. Tukio la tano ni kuenguliwa kwa wabunge wa kongwe wa CCM. Kamati kuu ya CCM iliengua majina ya baadhi ya wabunge waliokaa muda mrefu bungeni wakati wa mchakato wa upitishaji wa wagombea. Miongoni mwa majina yaliyotajwa ni Luhaga Mpina na Ummy Mwalimu, jambo liliashiria mabadiliko makubwa ndani ya chama tawala. Tukio la sita ni kuhama kwa viongozi wa siasa na kupewa nyadhifa. Mwaka 2025 ulishuhudia wimbi la wanasiasa kuhama vyama vyao na kwenda vyama vingine. Miongoni mwao ni Salim Mwalimu aliyewahi kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, aliyehama kutoka Chadema kwenda Chauma na kupewa nafasi ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jina jingine ni Luhaga Mpina aliyehama kutoka chama tawala CCM kwenda ACT Wazalendo na kupewa fursa ya kugombea urais. Tukio la saba ni kuenguliwa kwa Luhaga Mpina kugombea urais. Licha ya Mpina kushinda baadhi ya kesi za kisheria, jina lake lilienguliwa katika mbio za urais, jambo lilozua maswali kuhusu mifumo ya uteuzi na haki za wagombea. Lakini pia jambo hili likawa limepunguza kasi ya ushindani wa vyama vya kisiasa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Tukio la nane ni vifo vya viongozi wa kisiasa. Mwaka huu pia uliandamwa na vifo vya viongozi wa kisiasa. Miongoni mwa vifo vilivyoumiza wengi ni Job Ndugai aliyewahi kuwa spika wa bunge aliyefariki siku chache baada ya kuchaguliwa kuwa mgombea wa ubunge. Pia kifo kingine ni kifo cha mbunge Jenista Mhagama aliyefariki baada ya uchaguzi na baada ya kuwa ameapishwa rasmi. Roho za marehemu waliotangulia mbele za haki zipumzike mahali pema peponi. Tukio la tisa ni uchaguzi mkuu wa 2025 na vurugu za kitaifa. Tukio zito zaidi ndani ya mwaka 2025 ni uchaguzi mkuu uliogeuka kuwa moja ya chaguzi zenye sintofahamu kubwa kati ya historia ya Tanzania. Uchaguzi huu uliambatana na vurugu katika maeneo mbalimbali ya nchi, uharibifu mkubwa wa mali za umma na binafsi, kusimamishwa kwa shughuli za kiuchumi kwa takriban siku tatu, ikiambatana na kufungwa kwa mitandao ya kijamii. Lakini lilozua mshtuko zaidi ni pale mamia na maelfu ya Watanzania walipopoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya katika vurugu hizo. Baada ya vurugu hizo, wengine mamia ya Watanzania walifunguliwa kesi za uhaini wakituhumiwa kushiriki ama kuhamasisha katika vurugu hizo. Baadaye kesi hizo zilifutwa, hali iliyoacha maswali mazito kuhusu haki, taratibu za kisheria na matumizi ya dola katika kipindi na baada ya uchaguzi. Tukio la 10 ni kwako ewe Mtanzania na mfuatiliaji wa Ayopa Media. Je,
wewe ni tukio gani la kisiasa lililotisha na halijaandikwa katika orodha hii? Tuandikie katika comment section, utakuwa umetisha. Ayupa Media, taarifa sahihi wakati sahihi. Mimi ni mwanahabari wako Yona Anekius. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Don't forget to subscribe.